Kuna njia nyingi sana za kuingiza pesa kupitia mtandao, lakini kama unavyofahamu sio njia zote ni salama. Pia mtandaoni wamekuwa watu wengi wakiingiza pesa, wengine wakifanya kama chanzo kingine cha mapato, wengine wakifanya kama ajira kabisa. Hii ni kwa sababu mtu yeyote anaweza kaingiza pesa kupitia mtandao, ile mradi tu anaweza kaingia mtandaoni. Lakini simaanishi hadi wale ambao hawahitaji, kwa sababu kila kitu kinaanza kwenye kuhitaji. Lakini pia kuna watu ambao hawaelewi na wanataka kufahamu wanaanza vipi, lakini hawana info yoyote na uhusiano na jinsi gani inaweza kaanza. Hii ni video itakayokupatia maelekezo na vitu muhimu unavyotakiwa utambue kabla hujaanza safari yako ya kujipatia kipato kwenye mtandao. Na katika video hii nitakwenda kukueleza platform kubwa za uhakika za kuingiza pesa kupitia mtandao. Lakini pia make sure una subscribe, kwa sababu ukifanya hivyo itakusaidia kupata video zetu zote kila tutakapoposti, na ukigusa alama ya kengele itakufanya uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Simaanishi kwamba sisi ndio watu pekee ambao tutakuwa tunakufunza jinsi ya kupata pesa kupitia mtandao, lakini sisi ni watu ambao tutakuelekeza kwa Kiswahili na pia tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili uelewe. Platform kwa Kiswahili tafsiri yake ni jukwaa. Kwa hiyo hii ni list ya majukwaa ya uhakika ya kuingiza pesa kupitia mtandao. Na moja kwa moja acha tuanze na Fiverr. Fiverr ni freelance platform ambayo freelance ni kufanya kazi kwa kujitegemea, ambapo hii inahitaji watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi fulani, kazi ambayo inategemea software. Kazi ambayo inategemea software ni ziko nyingi sana, kama ku create website, ku create application, kama wewe ni developer, kama wewe ni photographer, kama wewe ni editor, kama wewe ni videographer, vyovyote. Lakini kazi ambazo zinahitaji software, kama kuna kazi unifahamu inahitaji software, basi Fiverr ni moja ya majukwaa makubwa sana duniani kwa sasa hivi. Na huko unachohitaji ni wewe kuweka vigezo vyako na kuweka bei zako za kazi na kuweka mfano wa kazi unazozifanya. Pia kuweka matangazo ambayo aidha mteja atavutiwa ili afanye kazi na wewe. Hii imekuwa ikifanya kazi kwa watu wengi sana. Wengi wamekuwa ni sehemu yao ya kujipatia kipato kwenye Fiverr. Platform moja kubwa ambayo wateja wengi wanaifahamu, wanaenda pale. Mfano hata mimi nikihitaji kitu kama intro, ninaweza nikaenda pale nikatafuta watu wanaotengeneza intro wakanitengenezea. Mimi najua kutengeneza intro, nikaenda pale nikaweka kazi zangu, then nikapata watu wanaohitaji kutengenezewa intro nikawatengenezea. Utofauti kidogo na platform zingine, hii ni kwamba inahitaji watu wenye ujuzi fulani ambao unategemea software ili kazi ikamilike. Kwa hiyo kama una ujuzi wote ambao unategemea software, basi Fiverr ni moja ya platform kubwa. Another platform of making money online is WordPress. WordPress ni platform kubwa sana duniani ambayo itakufanya uingize kipato kupitia website au blog. Kama ilivyo kawaida, pia WordPress itakuhitaji ujifunze baadhi ya vitu ili uweze kuingiza pesa kupitia blog au website. Na pia japo wana option za bure, lakini hawakupi vitu vingi sana ambavyo vitakufanya uingize kipato. Kuingiza kipato itakuhitaji ununue baadhi ya vitu na ulipie baadhi ya vitu ili uanze rasmi kazi ya kuwa blogger au kumiliki website ambayo itakuingizia kipato. Na endapo utatimiza vigezo ambavyo vitahitajika ili uanze kuingiza kipato, na utaingiza kipato. Wengi wamekuwa wakitumia WordPress dunia nzima, wengi sana, na imebadilisha maisha ya wengi sana. Wengine wamekuwa wakitumia kama chanzo kingine cha mapato, wengine wakitumia kama ajira yao kabisa. Japo itakuhitaji ulipie baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwenye WordPress na ni muhimu kwenye website yoyote, ni muhimu kwenye blog yoyote. Vitu kama kulipia domain, kulipia host na kununua baadhi ya plugin ili uweze kufanikisha kwenye masuala mazima ya blog. WordPress ni platform kubwa, ni moja ya platform kubwa sana. Kwa hiyo hii itakupatia pesa kupitia website au blog, na website au blog vinahitaji wewe uweke content. Platform nyingine ni YouTube. Katika platform kubwa duniani huwezi ukaacha kuitaja YouTube. YouTube ni platform kubwa sana duniani, na ndivyo ilivyokuwa ni platform kubwa pia katika uingizaji wa mapato mtandaoni kwa watu ambao wanahusika nayo. Kwa hiyo YouTube ni platform nyingine ambayo itakufanya uingize kipato mtandaoni endapo utatimiza vigezo vya kuingia kwenye YouTube Partner Program. Ukiingia kwenye YouTube Partner Program utakuwa unalipwa pesa kutokana na watazamaji na wewe unavyofanya watazamaji waone matangazo. Kwa hiyo
moja ya platform kubwa. YouTube pia hatuwezi tukaacha kuitaja. YouTube wao ni tofauti na WordPress. WordPress lazima ulipie baadhi ya vitu ili uanze kufanya kazi, lakini YouTube wenyewe wanahitaji tu utimize vigezo ili wagundue kama uko serious kufanya kazi, then uanze kuchuma kipato. Na imekuwa ni ajira ya watu wengi, au imekuwa ni part time work ya watu wengi sana, na wanaingiza kipato kupitia YouTube, na mimi mwenyewe nikiwemo. Lakini aina tofauti na zingine platform ambazo zinahitaji ujifunze ili uzielewe zinafanyaje kazi ili uanze kufanya kazi. Ili YouTube wakulipe pesa, hawahitaji uwapatie pesa. Wao wanahitaji utimize vigezo vyao then uanze kufanya kazi kwenye platform yao. Na vigezo vyao vinafahamika, ni kwamba unahitaji uwe na watu 1000 subscribers, uwe na masaa 4000 pia watu wametazama video zako kwa masaa 4000. Platform ziko nyingi, lakini nitakuwa nakuletea kimafungu 3 kila video. Kwenye hii video nakueleza 3, na katika 3 hizi YouTube ni bora zaidi au ni rahisi zaidi kufanya kwa mtu yeyote yule. Kikubwa utimize hivyo vigezo, na hivyo vigezo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu unahitaji upakie video nyingi, unahitaji upate views nyingi ili utimize hayo masaa. Lakini ukihitaji utimize chap chap, unaweza kanicheki WhatsApp au Telegram, mimi nikakuuzia masaa leo na kesho kutwa, siku 2 au siku 3. Pia kama subscribers unao wachache, ukinifuata WhatsApp au Telegram, mimi nakuuzia subscribers na kuuzia masaa, then ndani ya wiki moja unaanza kulipwa na YouTube, unaanza kufanya kazi kwenye YouTube. Kazi yako itakuwa ni kupakia video ambazo hazivunji sheria, kwa sababu utakuwa unalipwa na nitakusimamia kila kitu mpaka kuconnect masuala ya malipo mpaka unatoa pesa. Katika hizi 3 YouTube ni bora zaidi, lakini ukiniuliza katika hizi 3 ipi watu wanavuna sana mapato, jibu langu ni kwamba inafuatana, kwa sababu kuna watu wanapata pesa nyingi sana kwenye Fiverr, kuna watu wanapata pesa nyingi sana kwenye Upwork, kuna watu wanapata pesa nyingi sana kwenye YouTube, kuna watu wanapata pesa nyingi sana kwenye WordPress pia. Kwa hiyo inafuatana na wewe unataka uikazie ipi. Utakayoikazia ndio itakayokupatia manufaa zaidi. Namba zangu ni hizo hapo, unaweza kanicheki nikununulie subscribers au nikununulie masaa, utimize vigezo ndani ya siku chache ili uanze kulipwa ndani ya siku chache. Kazi yako itakuwa ni kupakia videos.